One of the days that you can go hard on a beat like this. Big shout out to Sakode, Biddy, Cox, The Rap Daddy. Woo! Freestyle Friday, let's get 'em in. If I baile. Let's go. Kanike, Ifa. Dishina ya mika Ifa. Mwechikungulo sangwa nungwa vashiade ya mika ngute kuifa. Mwamangeba na kurapaba basale mchima wachikubiza. Kuwangangu vashieshie na boundary mulu valengiza. Ninapwelo valengiza, ncheste pepa ase manguiza. Luvale kuwanga kulutokeka wangu shieba na muiza. Yeah, rap nga songe na kwimba. Ifa kofesi hili na makimba. Mavesi kuno milumba me G-A-O-T mulimba. Yeah, kasao tunyoko koko. Kati ya mino kokoko. Muwase mwangu choko choko. Ngwa mecheka ngwa fula matotoko. Why wala kusezeho. Kaba kulingire nominati. Tuatondangowe upengaho. Momoyo be special kati denti. My people never regret. Kalunga masoko lola geti. Momoya mi ambasada lituela wa luvale. So never hesitate. Target mumuto kuhete saka ha. Luvale kumangalande. Spin a long time. Coming in dago jiaba. Tumbangwa ndande. Tuzu bitoti ngwa sande. I don't smoke ulibange. Tuzu bitoti ngwa sande. You can't kill me. Songulande. Ha. If I buy that.